What's good, what's popping? Alobo Vibe TV tuko hapa kukuhabarisha na ni zile time za ile entertainment. Na kushoto kwangu akiwa msakatonge OG, lakini pia kulia kwangu akiwa ni mzee mzima cha upole 121. Kwenye 2345 on air. Here we back again na story za kibabe. All the way from America tunaanza hii hapa. Story namba moja kwenye hizi 2345. Story namba moja ni kuhusiana na bimdada mrembo Maggie Bushiri. Right now Maggie Bushiri anajihusisha na biashara nyingi sana anazozifanya pale nchini Marekani, lakini akiwa pale kwenye mkoa wa Wisconsin. Sijui kama nimetaja vizuri majina ya huko jamani. Tuiane radhi. Anyway, so amefungua tawi jipya pale na anafanya biashara ya fashion. So anaendelea kualika. Mimi nitakuachia tu clip yake uweze kumsikiliza vizuri anachokieleza. By the way, ni dada ambaye anapambana sana, lakini ukiachilia mbali amekuwa kiwa motivate wasichana wengi katika kujituma. Lakini pia tumezoea kumuona pia Congo Queen na yake jihusisha na biashara zake pale Arizona. Lakini pia hawa ndio wale wa Kongo ambao wameendeleza biashara yao by the way, na sasa hivi wamekuwa na jina ukizingatia muda mkubwa na miaka mingi alionayo hapo USA. Maggie Bushiri amekuwa akiimprove kwenye biashara yake. So hii ni clip ambayo akielezea namna jinsi ofisi yake mpya inafanya kazi na kwa namna gani vipi unaweza kuwapata ili kufanya order ya nguo ikiwa ni sherehe, ukitaka kuvaa kwenye sherehe, ukitaka kuvaa pia hata kwenye mitoko tofauti tofauti, lakini pia hata na kudesigniwa washikaji wanaweza hiyo kazi na ana wafanyakazi wengi. Ni kama vile hapa Tanzania tuna Nifa, lakini pia tuna Amisa Mobeto, lakini pia yupo Jackin Wolper. So tunawaona wasanii wengi wakiendelea kufanya hivyo. So Maggie Bushiri na yeye amerudi na yeye kitofauti sana baada ya muda mrefu. So hii hapa ni clip akielezea. Welcome guys. First of all, samani, mimi ni mgonjwa. Yani nimepoteza sauti yangu, sijui ni kwa nini. Lakini nimependa nije tu na sauti yangu yote, hata kama imepotea. Niwaambie kwamba Magiz Fashion Line imefunguliwa. We are open now guys. Tumefungua. Ofisi yetu inapatikana hapa USA kwenye state ya Wisconsin, city ya Pleasant Prairie. Tumefungua kama jinsi unavyoona hapa, tunashona masuti. Kwa vijana ambao wanapenda masuti, karibuni. Na tunashona gauni, sio tu hii gauni, na tuna gauni marefu, tuna gauni za wedding, na tuna gauni za kila aina. Tena kama jinsi ninavyosema, si mnaona hapa nimefurahi, hata kama nimeumwa, nimepoteza sauti, lakini nimependa kuambia tu tumefungua. Kama unapenda order, ku make order yako, unaweza ukaingia kwenye website ya magizfashionline.com. Kwenye website unaweza ukachagua nguo yoyote unaipenda, una order pale. Tena kizuri kuorder kupitia website kama hauna full price, don't worry about it. Kama hauna hela ya kulipa full, kuna sehemu ambayo unaweza ukalipa kidogo kidogo. Na kama pia haupendi mambo ya website, kwenye chini ya bio kwenye Instagram ya Maggie Fashion, click hiyo bio itakupeleka mpaka WhatsApp. Unaweza ukaongea na wafanyakazi wa Maggie Fashion, wanachukua oda yako, au unaongea na mimi binafsi nachukua oda yako na tunakushonea kitu kizuri sana. Tena asanteni sana, nahitaji support yenu na Maggie Fashion imefunguliwa. Welcome guys. Asante sana, na hii hapa ni story namba moja kwenye on air. Soon nakuletea story namba mbili ambayo ina vimbwanga vyake flani hivi. Mimi ni Mr. 911, lakini kama ulikuwa bado hujatufollow kupitia page zetu zote za Instagram, lakini pia pale Facebook, lakini pia pale TikTok, basi utakuwa hujatupendelea kinamna yake flani hivi. So jitahidi sana kuwa pamoja nasi tuendelee kusonga mbele gurudumu. Lakini kama ulikuwa bado hujasubscribe, like, comment na kushare, basi bonyeza hicho kitufe hapo cha alama flani hivi ya kugongesha, afu bonyeza kengele ili wewe unapata zile notification za habari zilizonyambuliwa na kuchakachuliwa na mahosti wako wa kimataifa aka international boys.